Kwanza nawakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Ibada hili ni Jumapili ya pili baada ya Utatu. Kwa majina naitwa Ruth Ngugi na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Aliniokoa, alinipata katika nyumba ya waongovu, nyumba ya Wakristo, lakini sikuwa namjua Yesu. Sikuwa najua, naelewa nguvu za damu ya Yesu, kwa sababu niliishi maisha ya kawaida. Hata kama nililelewa, nikaingizwa katika nyumba hiyo ya Mungu, nikafanywa yote ambayo mtoto wa mtu wa Mungu angeweza kufanyiwa, lakini sikufuatiliza yale ambayo yaliweza kumfurahisha Mungu. Niliweza kuwafurahisha tu wazazi wangu, niliweza kuwafurahisha wazee wa kanisa na wandugu, lakini nilikuwa sijawahi kumfurahisha Mungu, kwa sababu sikuwa nimefunuliwa siri ya wokovu. Namfurahia kwa sababu alinihurumia nilipokuwa nikijipa haki. Akaniambia kama ningekuwa na haki, Yesu mwenyewe hangeweza kuja ulimwengu huu. Alikuja kwa sababu sisi wote tulikuwa wenye dhambi. Na kwa hivyo nikafurahia Mungu kwa sababu alinipenda sana, na akanifunulia siri, na nikaweza kutambua nguvu za maisha ni damu ya Yesu. Kwa hivyo nimeokoka na mpenda Yesu. Wakati huu ni wakati mgumu. Wakati huu ni wakati ambapo dunia yote imetingizwa. Hatuwezi kusema ni inchi yetu ya Kenya peke yake. Ni dunia nzima imetingizwa. Na wakati dunia imetingizwa, tutafanya nini kama watu wa Mungu? Tutakimbia wapi? Mahali ambapo tunataka kukimbia ni pale msalabani. Mahali ambapo tutakapokimbia ni pale juu ya mlima, ambapo Mungu wetu anaketi mahali pale pa juu akitutazama. Yeye peke yake ndiye ambaye anaweza kutuliza bahari. Yeye peke yake ndiye ambaye anaweza kutuliza mioyo zetu. Kwa hivyo hizi ndizo wakati za watakatifu wateule, watu wa Mungu ambao wanamjua Mungu, wanajua nguvu zake, wanajua kuumba kwake. Hawa ndio wanatakikana waamuke wakati huu, ili walilie Mungu katika maombi, walilie Mungu katika kumuinua, walilie Mungu katika kutakaswa, ili Mungu wetu akaweza kutuondolea janga hili ambalo limetingiza ulimwengu. Tusione ni kitu cha kawaida, kwa sababu kuna watu ambao hawajaamini yale ambayo yanaendelea. Na sio maajabu, kwa sababu hata Biblia kuna wale watu hawakuweza kuamini. Tunakumbuka Nuhu akiambiwa aende akatengeneze safina, na watu walimdhihaki wakasema, huyu anafanya kazi gani? Anaweza kutengeneza safina wakati wa jua? Hawakuweza kuelewa siri ile. Na wakati mambo yalipobadilika, ilikuwa wamechelewa, na wengi wote walimalizika isipokuwa wale wachache ambao waliweza kusikiliza sauti ya Mungu. Sio hawa peke yao. Tunaona kule Mungu alipokuwa akitaka kumaliza mji ambao ulikuwa umeharibika katika uovu, mji ambao hawakuwa na mjua Mungu. Kazi yao ilikuwa ni kuabudu miungu, kazi yao ilikuwa ni ya kufanya mambo alikuwa mambo machukizo kwa macho ya Mungu. Lakini Mungu alihurumia nchi ile. Tunamuona akiombwa, Mungu, hata kama utakuta watu 40 utawamaliza? Walienda na namba, kwa sababu yule mtu alijua ile namba ilikuwa mahali pale. Ile namba ilikuwa ya watakatifu, walikuwa wachache sana. Akafika mpaka namba 1 na 2, na Mungu akasema, hata kama watabaki 2 3 sitawamaliza. Na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya. Kwa hivyo Mungu huyo ni Mungu ambaye wakati huyu ako.
Ni Mungu wa milele, ni Mungu wa leo na hata kesho na hata jana habadiliki. Ni Mungu ambaye hafurahishwi na dhambi. Ni Mungu ambaye hataki kutanganywa na miungu zingine. Ni Mungu ambaye anataka utakatifu. Na ndiposa anapoona mambo haya ambayo tunapitia ndani yake, tusikue kama wale ambao hawakukubali. Wacha tujue ya kwamba kuna ugonjwa huu ambao ni wa COVID-19, na tumefunuliwa siri na mambo ambayo inatakikana ni kuosha mikono. Wacha tusinawishe mikono peke yake, kwa sababu Mungu wetu haangalii mikono, anaangalia mioyo zetu. Ni mambo magani machafu ambayo yamemchukiza Mungu wetu? Ni mambo gani machafu yamefanya mpaka makanisa yakaweza kufungwa? Wakati wa leo nilipoingia mahali hapa, nilikuwa nikizoea kukuta kanisa nzima imejaa. Lakini wakati huu nilikuta mtumishi watu watatu, watu wa kuhesabika. Na ni kwa sababu gani? Wakati nilipoona hivi nililia Mungu. Nikamwambia Mungu, hata kama ni wawili watatu watakaokuwa wamebaki wateule watakatifu katika kanisa hili lako, Mungu tuokoe. Wacha milango za kanisa hili lifunguliwe, kwa sababu hapa ndipo tunapata nguvu, hapa ndipo tunapata msaada, hapa ndipo tunapata matumaini. Tukikaa ndani ya nyumba hii ya Mungu wetu tunapata kuinuliwa. Kwa hivyo hata na asubuhi ya leo nazidi kulilia Mungu, nikiambia Mungu wetu tuhurumie, ututakase hata na dhambi ambazo hatujui, ututakase hata na miungu midogo midogo ambayo tumekuwa tukiingiza katika nyumba lako, mpaka Mungu wetu umekasirika, mpaka ukasema milango zifungwe. Mungu tuonekanie, Mungu tuhurumie, utukumbuke hata na mwezi huu ambao tulifikiria, tulitarajia ya kwamba kanisa litafungwa. Na bado Mungu unasema, unatuambia zidi kujitakasa. Tujitakase katika manyumba zetu, tujitakase katika mazingira yetu, ili tutakapoingia mahali hapa, uwepo wa Bwana, utukufu wa Bwana utazidi kuonekana, na kazi ya Mungu haitasimama. Katika somo letu la leo, somo la kwanza lilikuwa Kumbukumbu la Torati, mlango wa 11, tukianza na kifungu cha kwanza hadi 15. Somo la pili nalo lilikuwa Matendo ya Mitume, mlango wa 27, tukianza kifungu cha kwanza hadi 14. Na katika somo la kwanza, Mungu anataka nini na watu hawa wa Israeli? Mungu alipenda nchi hii ya Israeli, alipenda watoto hawa wa Israeli. Mungu alitaka kuitanishwa na watoto hawa, na Mungu alitaka kutimiza ahadi ambayo alikuwa ameahidi mababa zao. Mababa zao ambao walimuogopa Mungu, mababa zao ambao walitii kusikiliza sauti ya Mungu. Hizo ndizo ahadi ambazo Mungu alitaka watoto wa Israeli wakaweza kuahidi, kuweza kupata ahadi hizo. Na ndiposa Mungu alikuwa akizungumza na Kumbukumbu hili la Torati. Kumbukumbu la Torati ni kuweza kukumbushwa, kukumbushwa umbali ya Mungu mahali alitutoa. Kukumbusha wana wa Israeli walivyokuwa katika nchi ya utumwa. Na hakuna kitu kibaya kama kuishi maisha ya utumwa. Kwa sababu ukiwa katika maisha ya utumwa hautakuwa uhuru. Hautapata raha katika moyo wako. Hautapata kutafuta mali, kwa sababu ukitafuta mali sio yako, ni mali ya mwingine. Na ndiposa Mungu alipokuwa akitazama wana wa Israeli hawa, wanafanyishwa kazi ngumu, wanapelekwa, wanazungukwa huku na huku, hawana amani hata kutafuta uso wa Mungu, hawana amani hata kufurahi kama watu wengine. Na ndiposa tunaona Mungu na huruma zake ikitoa wana hawa wa Israeli. Na walipokuwa wakitolewa wana wa Israeli, Mungu anataka tena kuwakumbusha, kwa sababu walikuwa wanaanza kusahau. Wengine walikuwa wanabeba tu miungu tudogo ambacho walitoa katika nchi ya Misri. Wengine walikuwa wamebeba mambo ambayo walikuwa ya kigeni.
wakajiingiza pamoja nazo. Wakasahau ya kwamba hawa walikuwa taifa teule. Hawa walikuwa watu ambao walikuwa wamechaguliwa. Na tunapoona mstari wa 11, kifungu cha kwanza, anasema hivi: kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako na kuzishika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Ni mambo makubwa kuzishika sheria zake na kuenenda katika njia zake. Hivyo tu ndivyo Mungu alivyotaka. Hakutaka kitu kingine kwa wana wa Israeli ya kwamba tumpende. Na Mungu mwenyewe alikuwa ameonyesha upendo wake kwa mwanadamu alipokuwa akisema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele. Asubuhi hii ya leo tunaona upendo wa Mungu. Tunaona vile Mungu anatuagizia ya kwamba tuzidi kumpenda, ya kwamba tuzidi kutembea katika njia zake, ya kwamba tuyashike na tuenende katika njia zake. Naye kakupitia kwa Yesu akasema sheria hizi mulizibeba kwa mabao, mukazibeba kwa makaratasi. Lakini sasa kupitia kwa Yesu Kristo, sheria zile zinaandikwa katika mioyo zetu. Wakati unapokubali damu ya Yesu itakase moyo wako, inakuwa ni automatic, inakuwa tu ni kawaida. Hiyo Roho wa Mungu anaingia ndani ya moyo wako, anakupa kuogopa Mungu. Anapokupa kukumuogopa Mungu, utasikiliza sauti yake, utaenenda katika njia zake. Hautakuwa na chuki na jirani yako, hautakuwa na chuki na wale ambao muko na hawa. Saa hizi manyumba yamekuwa mazito kwa sababu hatukuzoea kukaa kwa nyumba sisi wote, familia nzima. Sasa baba na mama na watoto wako mahali pale, utaona upendo hauko mahali pale. Saa zingine mama hakuzoea kutafuta chakula, saa zingine baba naye alizoea kupata yenye imepikwa. Lakini sasa mambo yamekuwa magumu, korona imeleta mambo magumu, na kwa hivyo chuki inaanza kwa sababu ya kitu kidogo, chakula peke yake, chakula ambacho kitaandaliwa kwa meza na kikaisha, unaona chuki inaingia. Breakfast kitu kidogo, na tunajua ya kwamba kuna wengine wanakaa bila breakfast, wanakaa bila lunch, na saa zingine jioni ni maji watakunywa. Kwa hivyo sisi watu wateule wa Mungu, wacha tuone upendo wa Mungu, ya kwamba wale walio ndani ya upendo wa Mungu, hata watakapopitia yale wanayopitia hawatatingizika. Tazama anasema nini, ati mambo haya ninayasema sio kwa wana wenu, sio kwa watoto wenu, ninasema na nyinyi wana wa Israeli, ya kwamba munipende, mshike sheria zangu, muenende katika njia ya unyofu, katika njia ya utakatifu. Ni nyinyi wana wa Israeli nawaambia, na siambii wajukuu wenu, na siambii watoto wenu. Ninawaambia kwa sababu nyinyi wenyewe mliona mkono wa Mungu. Mliona Mungu akitingiza Farao mpaka Farao akaweza akawaachilia. Mliona mkono wa Mungu akitembea pamoja nanyi mpaka mkaruhusiwa kuondoka katika mji wa Misri, mji ambao mlikuwa watumwa, na Mungu akaweza kuwavusha. Na walipofika katikati, wanaangalia nyuma, kumbe naye Farao amebadilisha nia. Hivyo ndivyo shetani anabadilisha nia. Anaweza kusema atakuachilia, lakini unapotupa stepu moja ya pili, anakuja na jeshi lake kubwa kuweza kukumaliza. Na hivyo ndivyo wana wa Israeli hata nao walikuwa wakipitia ndani yake. Tunawaona walipofika katikati, kule nyuma maadui wamekuja na majeshi na mishale na ngao zao, na wana wa Israeli hawakukua na chochote. Lakini hawakukua na chochote kulingana na mwanadamu, walikuwa na yule ambaye ana nguvu, yule ambaye ana uwezo,
yule ambaye anaweza kubadilisha mambo mabaya yakawa mambo mazuri, yule ambaye anaweza kubadilisha mambo ya uchungu ikawa mambo ya kutamanika. Mbele wanaona adui wa maji, maji ambayo alikuwa yamefurika yanaenda. Na walipokuwa wakipitia mambo haya yote, walimuangalia mtu wa Mungu, wakaangalia Musa. Walipoangalia Musa, Musa akalilia Mungu, akamwambia Mungu, tazama watu wako hawa ambao umetembea pamoja na hawa, na sasa wamefika mahali hapa ambapo wanataka kuona nguvu zako. Wamekuwa wakiona nguvu zako, lakini sasa Mungu okoa watu wako. Na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu aliweza kusikia. Akauliza Musa, una nini mkononi? Akasema, niko na fimbo lako Mungu. Mungu akamwambia, guza maji yale. Na tunaona bahari ikakatika mara mbili. Watu wa Mungu wakapita pale na shangwe, wakiinua sauti, wakishukuru, wakiabudu Mungu, na wakafika upande ule mwingine. Walipokuwa wamemaliza kupita wote, maadui ndio wale wamekuja na mafarasi wamekimbia mbio. Na walipofika katikati, Mungu akatenda miujiza, yale maji yakarudi kawaida. Wote na mafarasi zao na mavitu vyao vyote wakamalizika. Hivyo ndivyo Mungu wetu anafanya, ya kwamba tukimtumainia, ya kwamba tutakapomuita ataitika. Hata hii wakati huu wa corona, wakati tutakapopiga magoti na kugairi na kutubu na kutafuta uso wa Mungu, Mungu ni mwenye huruma. Kama vile alivyookoa wana wa Israeli, hata hivi leo atatuokoa. Hata asubuhi ya leo anazidi kutuhurumia, akisema, njoni kwangu nyinyi nyote ambao mumelemewa na kubeba na mizigo. Tumebebana na mizigo ya maisha, tumebebana na mizigo ya chuki, tumebebana na mizigo ya wizi, tumebebana na mzigo hata ya kudanganyana katika makanisani mwetu. Lakini asubuhi ya leo Bwana anatuhurumia, anasema, njoni kwangu. Kubali kutua mizigo hiyo, na utakapotua mizigo hizo utaona uwepo wa Mungu, utaona nguvu za Mungu, utaona ushindi wa Mungu, kwa sababu ni Mungu wa matumaini. Tunaendelea tukiona katika mstari huo wa chini, tunaona vile Mungu anaadhibu, ya kwamba tuzishike na tuzishike hata na amri zake na hukumu zake. Tunaona wana wa Israeli wakiwa mahali pale, wamekula, wamepita, wameona mkono wa Mungu, lakini mwanadamu ni mtu wa kusahau. Wakaanza kudhihaki Musa, wakaanza kuongea mambo mabaya kwa mtumishi wa Mungu, naye Mungu hakufurahi na hawa. Alisema, watu hawa nitawamaliza. Familia hii ambayo imeenda kinyume na kazi ya Mungu nitaimaliza. Tunaona familia ya Nadhani ikimalizika katika inchi ikapasuka, wakaingizwa ndani na mahema zao, wakaingizwa ndani na mambo yao, wote wakamalizika. Na tunaweza kuona katika Zaburi ambapo anasema inchi ikapasuka ikawameza. Na katika na mstari wa 18 tena, moto ukawaka katika mkutano ukawamaliza. Hivyo ndivyo Mungu anatenda, ya kwamba tusipotubu dhambi zetu tutamalizika hivyo hivyo. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kunyenyekea, kutafuta uso wa Bwana na kuambia, Bwana, ni mimi hapa. Niposa tumewekwa kila mtu mahali tofauti tofauti. Usiangalie mwenzako, lakini angalia moyo wako, kwa sababu kila mtu atapiga magoti mbele za Mungu kupitia na hukumu zake, utapata uzima ama utapata hukumu ya milele. Kwa hivyo watu wa Mungu, wacha tusikilize sauti ya Bwana, wacha tukubali Yesu atuokoe, atusamehe, wacha Roho wa Mungu atembee pamoja nasi, wacha Roho wa Mungu atuonyeshe kutembea hata wakati huu mgumu. Wacha tulinde watoto wetu katika midomo ya simba, wacha tusisikie yale tunayoyasikia katika nchi yetu, ya kwamba watu wamegeukia watoto. Mtoto unaona anabeba mimba na ni mtoto. Mtoto wa darasa la sita, mtoto ambaye hajafika miaka ya kuitwa mama,
na sasa shetani anapitia katika hali hizo. Kwa hivyo wacha tuwe na jukumu la kuchunga watoto wetu. Wacha tuchunge watoto wetu vile mwewe anachunga vifaranga zake. Na wacha tupate hekima kwa Mungu. Wacha tuwe na upendo katika familia zetu. Wacha tumutumikie Mungu katika mali zetu, katika mioyo zetu, na Mungu wetu atainuliwa. Na tuombe. Baba Mwenyezi, Mungu wetu, tunakushukuru, tunakuabudu. Asanti kwa kunena pamoja nasi. Zidi kutuokoa, zidi kututakasa, zidi kutuficha katika mabawa zako. Kwa sababu we Mungu wetu ni mwaminifu. Hata wakati huu Mungu tunajua ya kwamba utabaki kwa Ebeneza. Tunainua jina lako, tunatukuza kwa sababu we ni Mungu mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Barikiwe.